Ladies and gentlemen, DJ, ladies and gentlemen, Abakai Nawami. DJ, in the pole. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you female category. Bass, Bajaj Boxer. Ah, yeah. Mujengo. Change to beachwear. Change to beachwear. Yes. No, kuda masuka kau. Ni wa keche na mwa karatas. Ni wa kano. Booking ring. Ese fine wa eko. Ngandi ne sanga alo. Nga sanga alire. Omadire wa mbukinga. Eo, chokubomo kasi wange ngo. Chocha kukufu kilo kusuma. Ere se kudi. Icha mwende kwa ere mwaneo Choka umbero kumwete. Hasufayo. Joko ire wangu wana liari nende wa senge na kuhu Icha kuki Number 7, step forward. Mr. Isambo, 2018. Anapata kitita cha pesa kwanza. Huku yana menandea natoka kumyula. Na hii. Ama sami ya mruo. Contestant number 5. The judges, please. Yes. The judges, please. But you are very, very merry. No? Bahudanga, Abahalaki. Nyanza, Asante Sana. Umekuwa judge. Hii ni mara yako ya pili kuwa judge. Ya tatu, mara ya tatu. Kwa hivyo wewe ni judge wa Isambo always. Asante Sana. Thank you very much. Alafu.
tutoe makofi kwa SportPesa, kampuni ya SportPesa. Yeah. SportPesa wamesimama na sisi Isambo 2015, 2016, 2017 na hii 2018. Si bajonga. Na sasa wamekuwa permanent partner, wanapatia sisi usaidizi mkubwa, wanapatia sisi hata zawadi ambazo mnapata hapa.